He, si watu wafupi tuko na shida. Imagine unaenda hosi, gynaecologist, anakuambia ati, oh, we ni mfupi, ati, oh, ati shoe size yako ni namba. Mimi na kierere yangu, nikasema namba 3. Kwa nimefurahia. Kumbe ananiambia sijui, oh, ati you know, ati kulingana na size ya mguu yako, ati uwezi zaa nomo. Lazima uzae na CS. Nikamuuliza, si mtoto wangu ako sawa? Munasema ako sawa? Scan tushafanya. Mbona uniambia ati nazaa na CS? I was like, what the fuck are you God? Ati mimi ni mfupi, siwezi zaa nomo. Niko like, yo tena akoma. What the hell? Ati tena kanyambia ati you know, mtoto anaweza jipupulia kwa tumbo. Iyo day ukizaa, ati maji turn green. And I was like, saa nikamwambia pull up the amount. Kanyambia ati 100k. I was like, imutoku hato. And mtoto wangu wako sawa. And wananyambia niko sawa. So guys, hii quote ni kukuambia like, usiwai amini madaktari wengine. Cause they are there kukuangusha. Yani, even I was like, ati mfupi. Unataka nirefuke? Niende?